Oh, it's okay. No problem. My brother ni Rokanga. Oh, si kuongea nilikuwa na swali na nimemaliza. Oh, kitu yenye iko Nurokanga niko na followers. Niko na followers kwa TikTok. Oh, wewe baba. Ningependa kuambia Rigathi Gachagua. Ulitusi Uhuru Mwigai Kenyatta na Kiswahili. Hiyo niliongea kaka ndio. So sasa tunakuambia vizuri. Wacha kuomba msamaha na Kikuyu. Saa hii nimesikia unaona Uhuru Mwigai Kenyatta, wewe ni murafa wako. Murafa wako wa tena. Ati wewe Uhuru wa Kenyatta. Mudanya wa mudere. Na okabere waku. Ko umairima. Ko masoka soka. Ko manudie tena. Uyo na hinya. Kudie na die na die. Saa leo tunasema hivi. Rigathi Gachagua, omba msamaha na Kiswahili. Na hii ni onyo, Uhuru Mwigai Kenyatta. Gachagua kirudi tena kuomba msamaha na Kikuyu. Tuite. Tuite. Tunajua mimi ndio najua tutamfanyia. Sasa hivi najua wao mrata wako, sasa hivi najua Uhuru Mwigai Kenyatta mrata wako wote. Wana media mtavuti ile video ya mbio. Uweka hapo katikati.